shida, sinajua umebeba. Baby nakaza kwa ni wewe ni daipa. Nilikoka kichwa mbaya ni mgori zaidi. Siwezi zita, siwezi nyita. Hata kama kwa ni saa sita, saa tisa, misijali wale mko fiti. Watezi mnatesa mkiwa na kubachi. Hii ni ngori mnakaa mna ubaya. Yo, mkiwa na kubachi ni kufumna. Odire ni madem kama nire ni lazima ni wadenye ni kufiti. Tambara na ni kuchapaji kore ati jina ni kali. Na imeti wa makali na si eti na jite ulida kolo mkali. Ni kupeng mashina ni watu wote wa uradi wanadai ni kali. Yo, wanadai ni kali ati bing bang bang. Tam tanga ni paka miu piga kama Jackie Chan. Mana fuckboy Batman se de nyonga. Kani kondigo itabaki meraruka. Ati chuma ni doshi ya kumerushi. Ukipiga sana inatoka moshi. Ukipiga sana inatoka moshi. Kolo anakam kucha na rada tuko beti. Kicha matu kicha na zimerunda. Kicha zimerunda. Magogo wamekam kila mtu na kondiko na magogo washa. Yeah.